Churches of today, kanisa la leo, they look like disco. Imekuwa ni kama disco. You will see that they are putting off the light. Unaona ya kwamba wanazima taa. And they are putting on the disco light. Na wanaweka taa za klabu. Whereby when you are in the church, ambapo ukiwa katika kanisa, you cannot see even each other well. Amwezi hata kuonana vizuri. It's only light. Nimeangaza tu. Disco light. And you look at that. Na unatazama hiyo. And you see that there is no difference. Na unaona ya kwamba hakuna tofauti. Between the disco, kati ya disco, and between the church, na kanisa, that the church today, ya kwamba kanisa siku ya leo, there is something that is happening. Kuna vitu na ambayo inafanyika. That is not good. Ambayo si mzuri. The world is taking over in the church. Dunia inachukua kanisa. They are putting all disco in the church. Wanaweka disco katika the kanisa. The music of the discos. Nyimbo za kirabu. The dances of the disco. Dances a disco. The way people dance. Jinsi watu wana dance. You look at as if it is disco. Unaona ni kama disco. The way people worship. Jinsi watu wana abudu. It is more of the world. Iko katika udunia sana. It is not more of God. Si ya umungu sana. Because worldliness. Kwa sababu udunia. Is entering the church. Imeingia kanisa. The light is the same. Lakini mwangaza ni ule ule. The dressing is the same. Kuvalia ni kule kule. The dance is the same. Dance ni ile ile. The music is the same. Nyimbo ni ile ile. The men that are leading are the same. Watu ambao wanaongoza kanisa ni wale wale. Men wearing earrings. Watu wanaume wanavalia ma. Women wearing miniskirt. The immoral dressings vile vile. Worldliness. Udunia. Taking control in the church. Ambayo inatawala kanisa. The homosexuality. Mambo ya ushoga. They are in the church. Wako kanisani. The gayism. Mambo ya gay. They are in the church. Iko kanisani. Worldliness. Udunia. Is taking over the church. Inachukua kanisa. And when you look at the preachers there. Na unapoangalia wachungaji pale. Look at their haircut. Ukiangalia nywele zao. Their haircut. Jinsi wamenyolewa. Some with mohawk. Wengine wako na mohawk. Funny hairstyle. Wamenyolewa na style funny funny. Dyed the hair. Wamepaka rangi nywele zao. Colored their hair. Wamepaka rangi. And when you look at them. Na unapoangalia. You don't see God. Hauoni Mungu. You see the crab. Unaona krabu. Just a crab. Krabu. Where people are saying it is the church. Ambapo watu wanasema ni kanisa. Worldliness. Udunia. Has taken over the church. If what they are offering. Kile ambacho wanatoa. It is not holiness. Si utakatifu. It is worldliness. Ni udunia. And when you look at them. Na unapowatazama. And their followers. Na wafuasi wao. They become twice. Wanakuwa mara mbili. Twice a son of hell. Wamekuwa mara mbili kama wana wa jehanamu. Wicked. Uovu. They are envying the wicked. Tunawaonea wivu waovu. Instead of the wicked envying us as Christians. Badala ya waovu watuonee wivu sisi wa Kristo. So we are envying the people of the world. Kwa hivyo tunawaonea wivu watu wa dunia. And we want to do like them. Na sasa tunataka kufanya kama wao. We want to live like them. Tunataka kuishi kama wao. We should be the role model. Tunafaa kuwa role model. Not them becoming a role model. Sio wao wakawa role model. That's why the church. Ndio maana kanisa. Is being more taught by the people of the world. Inafundishwa sana na watu wa dunia. More than the church teaching the people of the world. Kushinda kanisa kufundisha watu wa dunia. Oh, if you are the light of the world. Na kwa hivyo kama sisi ni nuru wa dunia. You should not admire the wicked. Usije ukatamani uovu. You should not copy the wicked. Usifuate uovu. You should not be envious of the wicked. Usije ukaonea wivu uovu. The people of the world. Watu wa dunia. They are supposed to be the one. Wanafaa kuwa ndio wao. That are admiring ambao wanatamani. You are holiness. Wanatamani utakatifu wako. Wanatamani uabudu wako. Wanatamani Mungu wako. The way you dress. Jinsi unavalia. The way you speak. Jinsi unanena. They should be the one. Wanafaa kuwa ndio wao. That are imitating ambao you. Ambao wanakufuata. That are envious. Ambao wanaona wivu. They want to be like you. Wanataka kuwa kama wewe. Because the church. Kwa sababu kanisa. Is the light of the world. Ndio mwangaza wa dunia. Matapika yako. When you vomit. Utapika. You don't admire. Hautamani. You cannot be envious. Hawezi onea wivu. Hallelujah. Hallelujah. The world is like vomit. Dunia ni kama it matapiko. It is like rubbish. Ni ujinga. That's why Paul said. That since I came to Jesus. Tangia nilipokuja kwa Yesu. I see all things like rubbish. Naona vitu vyote kama ujinga. So that I may press on my mind. Nikaweze kukimbia. For the eternity. Katika ufalme wa mbinguni.